Oh, my bae, oh yeah! Buddy, oh yeah! Gladys Wanga, oh yeah! Mimi Rais lina machache sana. Kwanza nataka nitoe shukurani. Ile hafla tuliona kule Nairobi ulifanya na viongozi kutoka Afrika Mashariki walikuja kule Nairobi. Na niliona kweli yale ambao umepanga, umefanya utafiti, umefanya research, umefanya hesabu, na naona baba Raila Amolo Odinga atakuwa chairman ya African Union. Asante sana kwa kufanya kazi hiyo kwa baba Raila Amolo Odinga. Ya pili ni ya bwana Mbadi. Ya bwana Mbadi. Ya bwana Mbadi. Ya bwana Mbadi. Hapa Ujaluoni najua watu wawili huko juu, tulikuwa na Jaramogi Oginga Odinga na Raila Amolo Odinga. Lakini hapa Homa Bay kulikuwa kiongozi hapa kutoka Homa Bay ambao anaitwa Tom Mboya. Na Tom Mboya ukiangalia yale alisema kwa bunge, yale alizumuza popote alienda kwa mambo ya uchumi na mambo ya sheria, ukiangalia hizo dosari utajua ya kwamba kwa kweli ule waziri wa kwanza tungekuwa nayo ya finance na planning angekuwa Tom Mboya. Lakini sasa tumepata mwingine, na namuomba kila mtu asione hivi hivi ya kwamba Rais Ruto amefanya kutafuta mtu kwa kubahatisha. Uangalie dosari za bunge kutoka wakati Badi aliingia kwa bunge, on economic issues, on financial issues, on planning issues. There is nobody who beats John Badi to the job of Cow Secretary for Finance. Ninaomba rais, na kuomba, na Badi amesema yale atafanya kwa mambo ya ushuru ya kodi, mambo ya kwenda maendeleo kupata pesa ya maendeleo. Usiwakubalie wale wakora wengine waende mbele yake, mwachie wazi. Let him not only report to you. I beg you, let Mbadi only report to you and a good job will be done. Ya mwisho, ile unafanya unatimiza constitution ya Kenya. Rais is the defender of the constitution. So when you go all over Kenya, you are demonstrating that the constitution of Kenya can work. And we invite you everywhere. And you have started with Migori. Today you are in Homa Bay. Tomorrow you are in Siaya. And the icing of the cake will be in Kisumu. Jo Thurwa, oye! Joy, joy, joy! Asante sana. Sasa nimkaribishe Gavana Jirani, Gavana wa Migori County, Governor Dr. Ochilo Mbogo, Ayako Chieluioke. Karibu Governor. Omera, DJ, ikini nde class, wabo riembi? Aya. DJ, yaneno kore magithum, koro thumno ibrogona Migori odiecheng moro. Joma beyoye! Joma beyoye! Rais Dr. William Samoei Arap Ruto, I just want to say something very brief about John Mbadi. John Mbadi, to the best of my knowledge, is a true hustler. John Mbadi was born in Nyatike. His father lived in Nyatike. You were in Nyatike yesterday. It's a place of humility. John Mbadi went to high school in my village in a humble school called Kokuro. I happen to have been a BOM teacher in Kokuro. I want to tell you that this humble man, who the community and the ODM people have uplifted,
and you have identified and plucked from us is a person of honesty, and is a person who will serve all of us. Your Excellency, I want to congratulate Mbadi on his appointment. I know that Mbadi will work for Kenya and will work for Kenya well. Nyawangaya, I also want to congratulate you on your election to the seat of ODM chair. Wewe ukikalia hiyo kiti, sasa hiyo kiti umekaa sawa sawa. Rais, nikimaliza, kuna msemo ya Kiswahili watu wanasema, ati utende mema uende zako. Sisi watu wa Migori, wa Homa Bay, wa Siaya, na hii eneo ya magharibi yote, tunasema tenda wema na urudi tena. Wale wanasema uende zako ni shauri yao, sisi tunasema urudi tena na tena na tena, na tuendelea na matendo ama vitendo vizuri. Asante sana na Mungu atubariki sisi zote. Asante sana. Governor wa mwisho kuongea, last but not least, Governor kutoka Mombasa, Governor Abdul Samad Sharif Nasir. Karibu Governor. Na Deputy Party Leader.